sumere Mandela abana ngisi bakamwita abetsirano balelebana ati nimwisa nabamayi ni baba bayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Embuka ya kufukiri sata nembe yangu ano ilo sirakubanga kukanikira osiromu kubanga Mandela wakwati Mandela na haramba nina ye era is a revolutionary man in the Supreme Council. Mandela our chairman and member of executive nge yuti kanda tse kuwe tse university IUIU ulikuti na waena ii kalamuntebe wafukiri sana kwa la maguri mkoma edule yu yete mwiti mbegesi kwa mamo university landik kumumbika ayana mkamba za mwini vitu mwiti wako wa huku inga mpao chesi wa langiti wa wali wa kurata nisawe nu mamba za mwini mpao chesi wa kurata ni mkwena muka ni chesi wa kurata lefu ishi kwa chikoto hilo mwiti chini baso li nivana kubano barana nivaruma wali haa wali wali njiwa saa kuruma akarubi nilamba kuhila mwumu na lori kukanika naro mamudu chisubu mfiruma saba naro mantinga kuika ni Mandela ayo ni babandi ifo kumwendo kwa suda kwa habana bafu wuka ya liku kwaneka na kutu ifu kusa na achini kwa suda kwa resika ali kwa haa sabani kwa suda kwa mwabana kwa mufuti ifuifu wana kwa le na ayo na ye kwa mwumu bafu na kulibandi sukari ahi mkubanzashi bintu bini kubakara na nafoku mwabe ni mkara angarana uyomba uyombi ahi mwabe uyambi urangiri sila hamba wafu mkanyoni nwamwa kusilepo nwanwa ninyweni mkulekeleza kulekeleza nini mkua ambe ulaji wana alifo kushera ahi mkaya uli ni kukana kuwa ho sisi numera alisho unonaka ni kako nebeye ni hasi na ila full member we lead wali ulisa wana kukona shini na hapu nse kuidu wali inga ni kanti kumukamba ni nsia nyesho nisi kwa pole la masiramu kumutisa wale mali chituni na anda ule hapa kumuanda kwa shini muna kwa kumuanda kwa etof ni mbube hadwela kwa amine mruta ule hale hii ni nipa seria ni kusome na kwa kuingile mbube la angiris wana waya ya mama kuimika kao kanya wani salamu aliku wani salamu bana muhaku sasa salamu aliku munga kusoma bana kuwa bana sisi baizo kuwa angatosomie basiramu musome saba ateze ndiaka kusama disukani tuteyo tukwata bana wakanga jidima kuya kuata by force and we take them to school basiramu mwemea bagana kusome saba anata nga wati ya kuma sumo kesi kuwa unyolomu anomu siramu anishita mshituwele nishesa atena shu umusome sumari bade adiandika bako reche kuba usukuna handika adi nimiti. This is a Muslim child. We are in the schools. Ukarulaza kano nga kwa kurebu na haba antubata. Basira mwireke yeko mtu yireke na sini yende. Mwari wele kuso mbesa haba haramu lukufari na mungu wa mtu yireke na sina. Sini yende. Netuna kuruma. Ujeka. Sewara sisi waka ni kiloku ujeka. Nenomati ujeka mshiri omu batu. Singo mungu haro maheba na ambarata. This is the ignorance of the highest order. Kuna bali ndini sata, kuna bahamba. Washina wakana kuma nye mikuwa ambaku, atuwa nukuru mwereka mwete ipa achesi kwa nata. Akama ni mtu mwa uomu, ulela bii yonge wama yoriku, ni mwa batulikuru. Ulelete kilota, ulelete kiwa mwa mwa sora mani, shizi zaji. Iki hondo ilafu kile baba anaba. Nwe kuwa holini nani, ni bali nilata, sebo disukali, imbe isa weka ni imba, Akuko mwese, nimbe shalero na wafunile. Kwe muna muna. Salamu alaikum.